Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno linalo kujia kwako na mi Pastor Myamba. Ni neno la weekend. Najua leo ni weekend na najua una utulivu wa rohoni. Nilitaka tushirikishane neno la Kristo linalotoka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 7. Nitaanza kusoma ule mstari wa 5, nitaruka. Mstari wa 5 nasema hivi: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalo litenda. Mstari wa 18 nasema hivi: kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilitendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Arudia: kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Sasa ukisoma mstari wa 22 unasema hivi: kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria ile iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Sasa unaposoma Warumi yote hii ni nzuri sana, sura ile ya 7. Inaeleza, Paulo ameeleza vizuri sana kwa habari ya namna ambavyo anatamani kulitenda lililo jema. Moyo wake anaelezea ile sheria ya ndani. Ndio maana hapa mstari wa 22 anasema kwa maana naifurahia ile sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Ule utu wa ndani ule unatamani kutenda lililo jema. Lakini kwa bahati mbaya, utu wa ndani ambaye ndio roho mwenyewe hana mahusiano mazuri na mwili. Kwa maana mwili na roho hupingana hivi vitu siku zote. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Ni dhaifu kwa sababu gani? Si kwamba ni dhaifu kwa mambo yote. Mwili ni dhaifu kwa mambo ya rohoni. Lakini kwa mambo ya mwilini, mwili ni uko shujaa. Na ndio maana mwili unaweza kuwa dhaifu kwenye kuomba. Mwili unaweza kuwa dhaifu kwenye kusoma neno. Lakini unapotaka kufanya dhambi, mwili sio dhaifu. Uko very active. Uko very active, yani uko mchangamfu. Na uko very creative, yani kuna ubunifu. Mwili una ubunifu mzuri sana. Na akili inasaidia na mawazo yanasaidia pale ambapo unataka kutimiza mapenzi ya mwili. Matakwa ya mwili, yani nifanyeje hapa? Niende wapi? Nifanyeje hapa? Kama vile unavyoona wale teenagers wanakuwa na akili nyingi sana. Anapotaka kuruka ukuta aende club, aende kwa girlfriend wake, kwa boyfriend wake, unauliza huu ukuta alipandaje? Lakini angalia, alitumia akili zote na mwili ulimpa nguvu. Aliweza kuchukua ndoo akaziunganisha akapanda, akafika pale juu akazitawanya zile ndoo zikakaa sawa, akarukia upande wa pili. Huko anakoenda upande wa pili anaangukia popote, shingo, mguu, chochote, na yuko fine. Imradi tu ayatimize matakwa ya mwili. Vile ambavyo unaona mtu anahangaika kutenda dhambi, ana struggle. Vile ambavyo mtu anakuwa yuko ana ubunifu wa kutenda dhambi, kwa sababu ule mwili ni dhaifu kwa mambo ya rohoni. Na ndio maana Paulo anaposema roho iradhi, maandiko yanaposema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu, anaeleza jinsi ambavyo ipo vita. Na Paulo hapa anakuja kueleza pia kiundani sana. Anasema hivi: yale lile nifanyalo kwa nitakalo kulifanya katika ule utu wa ndani na nalipenda kulifanya silifanya, lakini lile nisilolipenda ndio nalifanya. Na ndio maana watu wengi wanakuja, kwa nini watu wengi wananifuata? Mwambie mchungaji, naomba tuombe. Mtu mmoja juzi akanifuata pale Sinza na kwenye ibada zetu za pale Matupapa Soul, akaniambia mchungaji, anaongea huko anaumia, mchungaji nashindwa kusoma neno, mchungaji nashindwa kuomba. Kwa nini anashindwa kuomba? Nikaomba naye pale. Baada ya kuomba naye nikamwambia utaniambia. Leo nimekutana na message yake asubuhi sana. Aniambia hivi, mchungaji, yani saizi natamani hali iendelee. Ninaweza kusoma neno, ninaweza kuomba, yani natamani hali iendelee. Anatamani ile hali iendelee. Ni mafuta yale ya Roho Mtakatifu baada ya kuwekewa mikono.
Mafuta Roho Mtakatifu yakaingia ndani yake, ukawa kuna impartation, kuna hali ya mwambukizo wa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo uliachilia nguvu ndani yake kupata wepesi wa kusoma neno, kwa wepesi wa kuomba. Lakini baada ya muda anaanza tena kutembea kwenye ile sheria ya mwili, kama hatashikilia vizuri hii sheria ya roho, kwa sababu roho utamani sana kuyafanya yaliyo mema, lakini mwili unapingana. Na ndio maana Paulo anasema ni atamanio mimi kuyafanya ndani ya utu wangu wa ndani nisiyafanyi, lakini yale ambayo nina siyapendi ndio nayo yafanya. Yani mtu anaweza akawa apendi kuongea uongo, lakini anakuja kukumbuka anaongea uongo, yani roho inauma, lakini mwili ulisha perform tayari, ulishafanya zamani, kwa sababu ile hali ya utu wa ndani inapingana na viungo vya mwili. Sasa maandiko yanasema hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo au mpaka sasa, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nini maana ya maandiko haya? Ufalme wa Mungu unasikika very soft, unasikika vizuri sana. Na ndio maana maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa nini? Kwa sababu kusikia unaweza kusikia, ukamilifu wake uko kwenye matendo. Na maandiko yanavyosema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Anaongelea kwa habari ya matendo. Ni kwa namna gani ulichokisikia unaweza kukiishi? Ni kwa namna gani unachokifanya kimetokana na ulichokisikia kwa neno la Kristo? Kwa hiyo si rahisi kama mtu anavyoweza kufikiria. Nataka niurudie. Si rahisi sana na mtu anavyookoka. Usimdanganye. Unajua kuna watu wengi wanafanya kama ushabiki wa siasa kwenye mambo ya rohoni. Anamwambia ni ukiokoka, kule ni ukiokoka. Mambo yote si nini? Mweleze pande zote kwamba unakuja kwa Kristo kwa sababu ya mambo mawili. La kwanza, jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima ili siku ya mwisho maisha baada ya kufa yakawe salama. Lakini cha pili, unaingia kwenye vita ya maisha yaliyo bora kinyume na uharibifu wa nguvu za giza. Kwa hiyo hapo, hiyo ni vita. Kwa katika maisha ya rohoni ni maisha ya vita, lakini ushindi wetu umekwisha kuwekwa wazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ndio maana tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Lakini si rahisi. Tunapigana katika ulimwengu wa roho na tukae katika ushindi. Unamweleza mtu ili usijukadhani maneno ya kurubuni ndio yanomfanya mtu aokoke. Tunaokolewa kwa neema. Mwelekeze mtu aelewe ili anapoingia kwenye wokovu au amekaza buti. Kwa sababu gani? Mambo ya rohoni yanahitaji nguvu za rohoni, na mtu mmoja anajua kabisa, hata wewe unaweza kuwa unaelewa ni kwa kiwango gani una struggle kwenye mambo ya rohoni. Angalia unapoamka, kuangalia wale wanaangalia movie, wanaangalia tamthilia, wanaangalia michezo mbalimbali kwenye TV. Angalia vile ambavyo unaangalia kwa amani, angalia story mbalimbali, angalia. Halafu baada ya hapo, okay, sasa mmemaliza story zote, jamani tuombe. Angalia dakika tano mnazo struggle kuomba, na wakati mmepiga story kuanzia saa moja hadi saa sita usiku. Kwa sababu gani? Yale zile story sio mambo ya rohoni. Na jambo la rohoni ni vita. Nilikuwa na mtu mmoja hapa, nilikuwa naongea naye jana au juzi. Akawa amenipigia. Akaniambia, mchungaji, kwa kweli nimekaa na fungu la 10 kwa muda mrefu, siwezi kulitoa. Na struggle siwezi, nimeona niombe msaada tu, hali ni mbaya. Nikamwambia, sasa sikiliza, nataka niombe na wewe. Niombe na wewe. Sikumwambia kwamba ingia kwenye simu yako. Haya, tuma sasa. Nasema nataka niombe na wewe. Kwa sababu kuna kitu hapo, ni vita ile. Na nikasema acha niombe. Baada ya kuomba na yeye, nimesema amina. Sasa alivyosema amina, alikuwa yuko kazini. Akasema, mchungaji, nilipiga kelele, nikaanza kugalagala. Ikawa ni kitu cha ajabu pale. Kwa sababu gani? Anasema kuna vitu niliona vinanitoka kichwani, kuna vitu, yani hali ya kufunguliwa mara tu baada ya kuwa tumesema amina. Sasa hali ya kutuma ile fungu la 10 ipo wazi mbele yake. Na mara baada ya kutuma tena, amerudi nyumbani, anasema ile hali tena ikaendelea. Nikaomba naye hapa, nimeomba naye jana usiku, nikaomba naye. Na nikawa najua, nikamwambia siku nyingine ikitokea, unasikia ugumu wa kutoa fungu la 10, hakikisha unapigana katika ulimwengu wa roho mpaka utoe hiyo sadaka. Na kama utashindwa kabisa, piga simu, tutaongea, tutaomba pamoja, na Mungu atafungua milango. Halafu, angalia namna gani utakuwa na wepesi baada ya kuwa umeanza kuishinda hiyo hali. Utaanza kuwa na wepesi. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho, mambo ya rohoni ni vita. Kwa wale wanaokujaga kanisani wanaelewa,
wanaelewa jinsi ambavyo tunanyang'anyana hizo sadaka hapo. Mtu amekuja kutoa fungu la 10, hiyo bahasha yake je, simpaka wamshikilie hapo? Yuko pale mbele anashikiliwa, anaichana chana, anafanya hivi. Ni vita. Kwa sababu gani? Mambo ya rohoni yanatambulika kwa roho, ni vita. Kwa hiyo usiju kaona ya kwamba mara nyingi huwa nafundisha sana utoaji, nafundisha sadaka, nafundisha. Hiyo ni vitu muhimu sana katika ibada, kukamilisha ibada. Lakini ndio mahali shetani alipoweka vita, kwa sababu akiharibu hapo ibada imeharibika. Kwa hiyo atamzuia mtu kutoa sadaka, atamzuia mtu kutoa fungu la 10, atamzuia mtu kufanya hivi. Kwa hiyo mara nyingi hata muda wangu wa maombi huwa nawekeza sana kwa wale watu ambao wanatoa zile sadaka zao. Huwa nawekeza, Mungu wasaidie, wapigania, washindie, wapigania, unaharibu zile nguvu za giza zilizowashikilia, unafanya hivi na hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo la rohoni. Sio kwamba watu hawapendi kutoa. Sio watu hawapendi. Yaani mtu anapenda, utu wa ndani unapenda. Yaani mimi natamani nisimame na huduma. Natamani nimtolee Bwana. Natamani nitoe sadaka kadha wa kadha. Natamani nitoe sadaka shukrani. Natamani nitoe kila sadaka unijambatanishe. Kila ibada nijambatanishe. Sio kitu rahisi. Moyo unapenda. Akili sasa, mawazo, mwili vinaanza kupigana. Ndio maana Paulo anasema lile nilitakalo kulifanya silifanyi, lakini lile nisilolifanya ndio nisilolipenda ndio nalitaka. Na maandiko hapa nasema, mstari wa 22, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Lakini anasema hivi, mstari wa 23, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inayopiga vita na ile sheria ya akili yangu na kuifanya mateka na ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Inaanza kupiga ile hali ya utu wa ndani. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa. Najua kuna mtu anapona. Nataka nikuambie kitu kimoja. Usidhani ya kwamba ufalme wa Mungu upatikana kwa urahisi. Unapoamka usiku alafu kashindwa kuomba, usidhani ya kwamba ni kitu kirahisi. Unapoamka usiku, hakikisha ya kwamba unaelewa uko kwenye ulimwengu wa vita. Watu wengi walikuwa wanaamka usiku kuongea na wachumba wao. Na kuna mtu mmoja akali nisimulia, anambia alikuwa na mchumba wake yuko huko nje, alafu masaa yanatofautiana kule mchana huku usiku. Kwa hiyo inabidi usiku amke aongee naye, kwa sababu kule ndio mchana, ndio muda ambaye yuko free kwenye ile kazi yake, anaweza kaongea. Kwa hiyo ataongea naye, ataongea naye mchana analala. Usiku atasimama apige simu, aongee na ule mchumba wake, unakula nini saizi, unafanya sui nini, unafanya nini? Mambo yote anayoyajua wewe yanaongelewa usiku. Ni rahisi sana, hamna mtu anayesinzia anapoongea na mchumba wake. Sasa basi tuombe sasa, tuombe. Tuamke kuomba, ndio shughuli inapoanza. Kwa sababu gani? Mambo ya rohoni ni vita. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Kila jambo la kiroho pigana nalo kama vita. Umeishika sadaka yako, unaona kuna ugumu wa kutoa, ng'ang'ana, toa, ujue upo muujiza wako hapo. Shetani anakuongelesha usitoe leo, usitoe kubwa hiyo, toa kidogo. Ni vita hiyo, na ujue mambo ya rohoni ni vita. Na ndio maana girlfriend wako, boyfriend wako, unaweza kumpa, unataka shingapi, unatuma tu. Lakini sadaka sio rahisi, kwa sababu ile ni kitu cha rohoni, ni ibada, ni vitu vya rohoni, ni nguvu, ile inaharibu uharibifu wote. Kwa ni kitu ambacho unatakiwa mtu mmoja asimame nacho kama vita vya rohoni, kwa maana lile ulipendalo kulifanya yamkini usilifanye, na lile ambalo ulipendi ndio ukalifanya, kwa sababu ya ile sheria ya dhambi iliyo ndani ya mtu, ile vita inayoendelea ndani ya mtu. Lakini pia unaweza kuona nataka kuomba, ukasema bana mimi yani napata tu uzito. Sikiliza, usichukulie vitu kirahisi. Ingia kwenye maombi. Unapoona pana uzito, push, ingia ndani, omba, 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 push, ukijua kwamba ni vita. Unapoingia kwenye kusoma neno, unasoma mstari wa kwanza wa pili, usingizi unaanza, nyanyuka tena, push, ng'ang'ana, omba, hakisha una fight na roho. Bwana atakusaidia, atakutia nguvu. Kwa sababu gani? Ni jambo la rohoni, sio kitu rahisi. Hata kusikiliza hizi ibada pia sio kitu rahisi, kwa sababu kuna mtu mwingine aliniambia siku moja, mtu mmoja akaniambia mchungaji, nasikiliza hivi nasinzia, ukisema amina ndio naamka. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Mwingine anasema nasikiliza, ikifika katikati tayari nimeshachanganyikiwa, siwezi kuendelea. Sio rahisi. Kwa sababu gani? Ni vitu vya rohoni. Vitu vya rohoni ni vita. Mungu akutie nguvu. Iwe ni tafakari yako ya weekend hii. Bwana Yesu akutie nguvu, akuimarishe, ukawe bora katika ulimwengu wa roho. Naomba niombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninajua unaongea na sisi kwa namna isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu, ninaomba mafuta yako na nguvu zako zikaendelee kuinua watoto wako. Muinue kila mmoja mmoja anayesikia, akapate ufahamu huu, akatembee nao. Mahali anapoona kuna nguvu ya ushawishi wa kutokufanya mapenzi yako, msaidie Roho wa Bwana, mtie nguvu. Maana tunayaweza mambo yote katika wewe Kristo Yesu unayetutia nguvu. Tunaomba Bwana ukatutie kwa mafuta yako, tutie nguvu sasa, utuimarishe na kutufanya tutembee katika ile hali ya msukumo wa ndani na si msukumo wa viungo vya mwili. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa maana kuna mtu mmoja unamuinua siku ya leo. Na tafakari hii ya weekend unaifanya kuwa ni jambo jipya ndani ya maisha haya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, nikiomba na kushukuru. Amen. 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 Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Miamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 au 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.